Very many thanks for joining in. This is BMW Live. And my name is Benjamin Maithe and I'm accompanied by my co-host, Lennox Mobiza, bro. Yes, my name is Lennox Mobiza. Naitwa Lennox Mobiza. Unaweza nipata pale Facebook at Lennox Mobiza. Pale Instagram at Lennox Mobiza. Yeah, and it's your boy with the sauce, manze. You can watch out the show on BMW Live, a page on Facebook. You can follow us on Instagram at BMW Live_show. Yes. Or you can actually subscribe on our YouTube channel. Manze. That is BMW Live Show. Yes, we welcome. Come on at tuningi, come on at watch. We welcome you so much. Karibuni tena kwa show, manze. It's been great, it's been the best. Leo tunaingianga live kila Monday. Manze. If unakujanga kutuwatch, manze. Thank you, we really appreciate you a lot. Thank you, manze. And it's been the realest na toko tunawaletea episodes mpya, yeah. Mpya kila wakati. So remember, this show is sponsored by Eastrock Tours and Safari. Yes. You choose only one master and manze, that is nature. Nature. For group vacations, bro, yes, nataka kupeleka demo wako out pale Nairobi National manze, Park, itaweza. Pale Longonot, Mendaita, najua Subaru boy, pale Naivasha. Nilisikia kwanza wanapelekanga watu Naivasha very bad. Yeah. Ati wanapanguza windscreen. Manze. Manze. Subaru bro. Subaru bro. Lakini tutakuja kuripay. Anyway, you can join us on today's topic. This is environment and everything that is done on our environment. Kwa maana leo tuko kwa ground. Manze, leo tuko kwa ground hapa hivi. Mm-hmm. Leo theme ni environment. Mm-hmm. Don't forget to follow us pale chini. Mm-hmm. Subscribe, like, share, comment. Do everything una feel like manze. Yeah. Una appreciate hizo reviews zote zenyu. Mm-hmm. Manze, tuta appreciate sana mki come through manze. Share to your friend, kila mtu. Mm-hmm. This is the BMW Live Show. So bro, what has been the trend in that week? Hey, hii wiki imekuwa na mambo manze, hii wiki imekuwa na story mingi, lakini tuna appreciate kabisa kila kitu imekuwa fiti. Manze, nasikia kwanza Israel ni kubaya sana, umesikia? Israel na huko Palestine. Nasikia kuna vitu mbaya sana. Hey, lakini nilisikia Netanyahu alisema bado ziendelee. So, tunaombea tu Mungu manze. Eh hey, manze. So, trending stories zimekuwa kibao na kuna former BBC journalist Chris McKenna Njeri. McKenna, huyu wa IDI. Huyo alikuwa wa IDI. Manze ame come out clean kusema yeye manze yeye ni gay. Yeye ni member wa LGBT manze. Bro sielewi. Ah. Sielewi rada ya gay. Sasa huyu ni msichana. Unaona? Pangoko. Huyu ni. So iko hivi, McKenna ni msichana. McKenna ni msichana ana date msichana mwenzake. So hiyo ni gay. Okay, wanaitagwa lesbian but yeye anajiita gay. Yeah, anacheza na mabroch. Anacheza hapo. So manze by the last week alikam out kutuambia amepata 1000 messages na 500 missed calls manze. After hiyo story alielezea kwa private kwa nini public nini international news company. So ikaenda hivyo manze. Ako majuu. Hebu tuambieni ako wapi. Anyway, you can drop your comment unafikiria aje kuhusu Makera pale. Hey, drop manze, your comment pale unasemaje. Udem ni dem mama ni. Kwenye kunaenda manzi. Anyway, sawa. Remember, this very clear video is coming to you from Lessy Shows Photography. For every portrait picture you want, yes. Photo shoot you want, videography you want. Wapate pale. Follow them on that number below your screen hapo. Inacheza hapo chini. Kama kuna birthday manzi, kitu, bario. Manze. Event marketing pale. Rorashio bado wanaenda, bado wanachangamuka very bad. Yeah, so wapate pale. Yes manzi. Atakupea kitu clear kama hiyo unayoona hapo. Safi hapo unaona hapo hivyo. Lessy Photography, Lessy Shots Photography. Tukisonga mbele. Okay, kuna Konde Music CEO. Mm-hmm. Harmonize. Wengi wanajua Harmonize. Yes. Jeshi mwenyewe. Mzee alikuwa amevaa masufuri. Hiyo hata ilikuwa mbaya. Hiyo hata ilikuwa yenyewe. Huyu jamaa ako Nairobi tunaongea hivi saa hii. Last week ame land Nairobi. Nairobi. Alikuwa ametoka Lagos Nigeria. Mm-hmm. Alikuwa ametoka kushoot ngoma yake na Skills I guess. Mm-hmm. Walikuwa na Skills kule, akaperform kwa harusi ya Skills. Manze Skills ni msanii mkubwa Nigeria. So ni my friends manze wamework on previous projects, wamekuwa na Oyoyo, mm-hmm. Wamework na Fire West. Fire West. So guess what? You can guess ni collab gani na drop Kenya. Ni drop Kenya. Kama huo mzee yako Kenya. Ako Kenya manze. You can guess Sibati. Manze, lakini imekuwa real kabisa imekuwa real. Manze ako Kenya manze. Tunamwambia tu mema tu manze. Wewe unaomba acheze collab na nani? Drop your comment pale chini utuambie. On BMW Live Show. Okay, another story. This story imekuwa ikitrend the previous week. The previous 2 weeks. Kama unajua Professor Hamo? Hamo the
the new chapter of my book. Manze, in my book. In my book. Tuko na Professor Hamo pale, aliitisha apology. Manze. Kwa Chemutai. Alipeleka pale Instagram, kutuambia venye, kuelezea watu venye anaambia Chemutai sorry. Na kulikuwa na message mrefu pale, hata nikisoma time itakuwa imesonga. Manze, just to brief them, Hamo, Hamo amesema, poleni sana mafanzi wake, kwa mafanzi kila mtu Chemutai. Hadi wanapia watu wake, hata leo watu wanataka kuwa baba. Allegations zilisema alikuwa amequit. Alikuwa amequit ama kuliandaje? Lakini mse unaachaje watu wako wateseke na. Wewe mse hata tuma hata sio mbili mtoto anunuliwa pamba. Manze kama wewe pale wewe ni father pale usikue deadbeat dad. Changamka manze. Deadbeat. Manze deadbeat. By the last week imekuwa all about apologies, apologies. And guess what? Magic Senga the producer came through. Aka apologize to Arrowboy mwenyewe. Arrowboy, if you know Arrowboy, walikuwa na beef last. Ilikuwa 1 month ama 2 months. 1 month juu alikuwa anasema Arrowboy ameisha ni. Kulikuwa na shida fulani, kulikuwa na producer, sielewi venye kulikuwa, but wanasema kulikuwa na producer aliproduce ya Arrowboy chini ya Magic Empire. What do you guys think? What do you think anyway? Lakini Magic Senga alikame through pale kwa Instagram yake, akasema tutaga Arrowboy tumwambie manze kama si ni mafans. Tumwambie sorry venye kitu yote ili happen. Lakini hiyo mambo ya usanii ni kama siasa tu. Lakini hiyo ilikuwa real. Hiyo ilikuwa real. Unakosana na msee kwa net, unakutana kwa grand, una dish pamoja. Manze, on to the next story. Diamond ali blast Forbes. If you know Forbes. Forbes. Unajua Forbes? Si. Forbes ni ile kampuni inakujanga inaelezea the richest musicians in Africa. Nakupata. Sasa wali claim Diamond ako worth $5 million. Ya Kenya ama ya Tanzania bro? Ai. Wana unacheza akodhea wanasema akodhea ndo wako na pesa kuliko Diamond. Mimi sijui, hebu mtuambie pale chini. Is it true? So Diamond alienda pale Instagram akawa blast, akawaambia hiyo ni impossible. Lakini unajua, si unajua Simba wa Tanzania Kenya ni paka. Mbona na Jelenox? Hiyo story mafans ndo watatuambia. Mtuambie pale chini kwa comments. On to the next story. Hebu guess. Kenyan Rastafarians community. Asante ma crazy man. Wale wali file petition wakaenda kwa koti wakasema wanataka kuongea na Martha Koome. Bade Martha Koome anaapishwa. Anaapishwa. Alipita. Alipita. Hiyo ni source. So walienda pale court wakasema venye wanataka marijuana ikuwe legalized. And what you guys think? Should be legalized. Marijuana mazi kuwa legalized. Mimi siwezi kubali legalized. I mean nasema unajua wewe ni mtoa. Nakujua bro. Alafu guys msijali tuko na one international story, one big one. Okay, kuna ASAP Rocky. ASAP Rocky ni msanii wa majuu kule America. Na amekama hapa akasema ameclaim Rihanna ndiye okay, si claim but it is real. Anasema Rihanna ndo the love of his life. What do you guys think? ASAP Rocky. Rihanna? ASAP, unajua ASAP Rocky. ASAP Rocky ni msanii wa USA. Na ame come up click kusema Rihanna ni mpenzi wake. Then like ASAP Rocky anasema Rihanna hiyo story kidogo like ASAP Rocky anasema anangoja watoto. Wa Rihanna. Lakini bro waje nikwambie mapenzi yanasumbua watu hii town kabisa. Hii town bro, kwanza masubaru bro. Manze. Wacha tu. Oh, inakuwa hivyo manze. Anyway, uliona story flani ya Lilian Mully. Lilian Mully alikuwa na crush na Otile Brown manze. Manze, like aliulizwa if ungesema what is your best crush Kenyan artist? Wewe ungesema nani? Otile Brown anaweza mbaya. Manze alisema ako talented manze. La. So tell them about this stop to us. So kumbuka hii stop to us and safaris guys. Hawa sewa wanawapeleka at an affordable cheap price mazi. Imagine unaenda Nairobi National Park every weekend, every weekend. Na niliona wako na bash kwa bus. Bash kwa bus. Hashtag bash kwa bus. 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 If you know what bash kwa bus means, you know. So mkiwa pale mnaenda Naivasha pale, amjenda kama umetulia, atiko kwa gari, mna bash kidogo kwa bus, unacheki?
mnapati kwa bus. So go get them e-stroke tours. Mm-hmm. Wako pale Facebook, mm-hmm. search them Instagram, mm-hmm. kila place. Prices zao ni affordable. Yeah. Namba zao zina run hapo chini. Yeah. E-stroke tours and travels. We choose only one master and that is nature. Nature. Go get them. Yeah. Then finally kwa show, mm-hmm. leo tunawaambia trending stories as trending songs, sorry. Trending songs this week. Yeah. So tume come up to pick 3 songs zala zenye zimetrend hiyo wiki imepita. Mm-hmm. Tuanze. Unajua major. Okuwa nku. The big thing baze, in this industry. Unajua the big thing ni major. By the way, if you want music choose major. Usipoweka major it will not hit. Itaingia. But then Major ame drop song inaitwa okay. Karibu Kenya. Karibu wa Kenya. Mm-hmm. Song was produced by Vicky Pondy's producer. Na inafanya vizuri manze. The last time I checked ilikuwa 120 views. 120k views. Ilikuwa imesonga sana. Manze. The next song tuko na Inos B na Rayvanny inaitwa Kelebe. Hiyo song iko na video moja mbaya imeshutiwa na director Kenny. Go check it out manze. And then the final song ebu ambie ya Otile Brown na Jovio. Inaitwa Bro unajua wewe ndio msanii. Bro unapiga hizi stuff. Inaitwa Such Kind of Love. Such Kind of Love. Inaitwa Such Kind of Love. Go check it out. Mapenzi nasumbua. Ngoma kila ngoma ina trend mapenzi. Watu wenye wanauana huku mapenzi. Love. Ay. Love at first sight. Na wewe uoga. Sasa hii story utakapeshi. Wewe mnafikiri mimi mambo ya mapenzi not yet. So we'd like to thank you guys for watching this episode on BMW Live Show. And I have been with my guest. Unaweza jinduduzi mstakuwa na kupiga show. Mimi naitwa Lennox Mobiza. Anaitwa Benjamin Maivia mwenyewe. Yeah. Tupata pale Facebook BMW Live. Next week tunakaa na ubaya. So, each and every Monday saa 7 tune into new episode. So feel free to drop your comments, feel free to inbox me. By the way, unaweza inbox. Unaweza inbox Lennox Mobiza uambie una feel aje au unataka check us out. Unataka kuingia kwa show maybe na kuonekana kwa camera. Kazi unajua hii stuff ni kali. Ni kali. So thank you guys for watching this show. It has been me, Benjamin Maidi and Lennox Mobiza. Yes. What does means next time? Same place, same time. Same time. Nasema mbele ni salama wase. Mbele ni salama. Mbele ni salama guys. Mbele ni salama each and every Monday. Thank you. Thank you.